leo tunarudishwa shambani Edeni. Bwana Mungu alivyomuumba Adamu na kuona si vyema awe peke yake, akampa Hawa mavu na nyama yake, akampa Hawa mavu na nyama yake. Leo tunarudishwa shambani Edeni. Bwana Mungu alivyomuumba Adamu na kuona si vyema awe peke yake, akampa Hawa mavu na nyama yake, akampa Hawa mavu na nyama yake. Shangwe tele zilisikika kule paradiso, ishara ya upendo nyumbani. Mbingu zilikusanyika kushuhudia Noa iliyobarikiwa. Shangwe tele zilisikika kule paradiso, ishara ya upendo nyumbani. Mbingu zilikusanyika kushuhudia Noa iliyobarikiwa. Tuzuia kuwa kitu kimoja ndani ya Yesu. Tumesha unganika na mwamba wa kale, aliye ngao yetu tena kimbilio, aliye ngao yetu tena kimbilio. Na leo nani atakaye tuzuia kuwa kitu kimoja ndani ya Yesu? Tumesha unganika na mwamba wa kale, aliye ngao yetu tena kimbilio, aliye ngao yetu tena kimbilio. Nyumba zetu hakika zitasimama imara, tukiwa na wokozi nyumbani. Tusije tukatengana kwa mambo ya dunia, sisi ni wateule. Nyumba zetu hakika zitasimama imara, tukiwa na wokozi nyumbani. Tusije tukatengana kwa mambo ya dunia, sisi ni wateule. Shangwe tele zilisikika kule paradiso, ishara ya upendo nyumbani. Mbingu zilikusanyika kushuhudia Noa iliyobarikiwa. Nyumba zetu hakika zitasimama imara,